Amesema ni ya ukweli. Kama county commissioner hawezi kusimamisha haya madhambi, kama county commissioner ndiye anakulanga breakfast na Yesu mwenyewe asubuhi, kama county commissioner na watu yake hawa vibaraka wake wanatumia tear gas kuchapa watu na kulinda watu wauawe, ukweli ni kwamba watu wamekufa 1, 2 mpaka 15. Yule aliyekufa mwisho kabisa amekufa na jia, hata katika Biblia ukisoma Biblia kutoka Jeremia, Genesis, uingie mpaka barua za mtume Paul, Peter, Petro, ile kitendo ya kuchukua mzee wa miaka 50 unamfunga na soksi ya wanawake kwa mdomo, unafunga mkono mzee na ana maneno, alafu unamfanyia hiyo madhambi ambayo hata shetani mwenyewe Lucifer hawezi kukubali. Alafu wewe askari unaenda kulinda huyo mtu ambaye alikuhudia hizo kitu, wewe umelaaniwa, hata kwa shetani utakataliwa, kwa sababu makosa yako ni mengi kushinda shetani wewe mwenyewe. Mimi nitawaambia tukitoka hapa, mimi sina haja ya kuita hawa watu wako Nakuru, sina haja, watasikia kwa redio, lakini mimi nitaongea na wale wanatawala nchi hii, Matiang'i akiwemo na wale wengine, na watapata kabla tujafika Molo hii taarifa. Niwaambie watu wa Mshorue wamesema kama Mungu anaitwa Nderito hawataki huyo mwenye hiyo nyumba, yende Mgekoyo Karinga. Kama yeye anaitwa Nderito ndio atakuja kuwa watu hawa wote hapa, basi achukue Nderito, achukuliwe, county commissioner achukuliwe, county commander na DC yake wawekwe kikapu moja. Unajua kitu kimoja wananchi, ukiona nyoka ameingia katikati ya mayai na kikapu, ile kikapu kubwa, tunaelewa? Na mayai iko ndani, ile nyoka mwenye sumu sana kama ile ya Baringo imeingia ndani. Ukiona imeingia, chukua ile kikapu pamoja na mayai na nyoka, yote weka ndani ya moto. Hii yote watu hawa wote ni mbaya, hakuna mzuri kushinda mwingine. Aibu gani hii ati mtu anajenga na analindwa na askari? Nimewaona leo asubuhi GSU. Ana Land Cruiser ya serikali, mafuta ya serikali, badala kuja hapa kuangalia mambo ya COVID wanakuja kule kulinda ili watu wakufe. Mimi nimekuja hapa kuambia msichukue hatua tena. Patia wale watu wa Nairobi, na mkikutana na Matiang'i, mkikutana na Uhuru, mkikutana na wale wengine, ukikutana na PS Kenya, mumuulize kama ripoti ya mtu ameshindwa. Na wakishindwa, mimi tarudi hapa hapa niwaambie serikali imeshindwa. Hiyo ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa? Leo hii natoa rambirambi zangu kwa hii familia, na pia kwa rambirambi kwa mtu ambaye amepigwa risasi na polisi huko Maema hiyo, sijachukua jina yake, sijajua jina yake ni nani. Na mimi nasema haya mambo, sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. Hakuna wananchi kulia kila siku kwa sababu ya askari ameshindwa na kazi yao. Nimeona pale wanafuata, unasukuma watu pale Mshorue saa hii tu tukua tunapita saa hii asubuhi. Lakini mimi nawahakikishia, kama huyu county commissioner haondolewi, kama huyu county commander haondolewi hapa, kama huyu DC haondolewi hapa, mimi ndio nitakuja kuongoza maandamano hapa. Kila mtu wako na kwake, anaweza aenda kwake huyu county commissioner na mkubwa wa polisi, waende kwao wakachunge mali yao huko ya wizi. Vijana mtulie, mihadarati ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kabisa. Na nashukuru bunge la 12 kwa sababu ametoa mjadala moja kubwa sana. Ukipatikana na mihadarati, ujue faini inaluka zaidi milioni 20, milioni 10, milioni 5. Ukiwa huko katikati pale, unaona mtu anatumia mihadarati na wewe hutoi habari kwa polisi. Si polisi wa Mshorue, hawawezi jua. Ni wale polisi kamili, piga 999, hawa wataweza kuchukua. Na hufanyi hivyo, pia utapatiwa fine. Umpigie rafiki yangu Cheboi, mheshimiwa, kila mtu amtumie message. Na wale wananiona Kenya mzima, wapenzi wangu wa Kenya, unajua namba ya mheshimiwa wako, mpigie namba yake leo, mtumie ujumbe, mwambie hii sheria mpya tunaitaka iwekwe sahihi na Uhuru Muigai Kenyatta kabla ya Desemba. Tuwe watu wale waraguzi hawa wote wamewekwa ndani. Na mtu kama huyu ambaye amekuja hapa kufanya hiyo mambo afirisike na akwishe, awe kazi yake ni kuchapa kakoto huko Manyani peke yake. Ama namna gani?
Hiyo ni sawasawa? Mnaunga huo hiyo faini kubwa kubwa kwa watu wa miadarati? Mnaunga hiyo? Onyesha mikono. Haya, ya pili. Ya pili. Mimi at least watu wa nyumba kumi wapatiwe airtime. Hata kama hapatiwe mshahara, wapatiwe airtime ili waweze kutupasha habari. Na nambali yangu ya simu ni 0722. Nambali yangu ya simu ni 0722 514 635. Nyinyi wenye mihadarati mnaijua. Hii biashara mtafunga. Na kama hamfungi mtafilisika. Hiyo ndiyo wazo langu leo. Hiyo ndiyo sheria yangu leo. Na mimi nasema nyinyi watu wa Mshorue muwe ndio watu wa kwanza kuona mtu ambaye anajenga hiyo duka leo akifilisi. Sawa sawa wananchi. Wangapi wanaunga mkono haya maneno? Mnaogopa? Semeni ashindwe. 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 Ashindwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante.